Bwana Yesu asifiwe. Amen. I hope kila mtu yuko vizuri. Yeah. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima tulionao. Yes. Na tunamshukuru pia kwa ajili ya nafasi nyingine ya kutupa kufanya makusudi yake na mapenzi yake. Amen. Jana tulivyoongea na pasa, nimekupigia simu kaniambia kitu ambacho ungependa kuzungumza leo. I was very excited. Yeah. Kwa sababu ni kitu ambacho kina relate sana na sisi watu kama watu binadamu. Watu wengi wanapitia hivyo vitu. So nafikiri kwa mtu ambaye hajawahi kushiriki nasi au leo ni mara ni session ya 3, atabarikiwa zaidi, I'm very sure. Yeah. Yes, so please karibu pastor, karibu prophet. Yes pastor, so ulikuwa unasema leo na kitu ambacho nataka tuzungumze. Yeah, of course. Nilikuwa nataka leo tuzungumzie kuhusu namna gani ambavyo Mungu anashughulikia na guilty. Yes. How God deals with guilty. Namna ambavyo Mungu ametufunulia kwenye maandiko alivyokuwa anawasaidia watu wanaojihukumu. Kwa sababu ni kitu ambacho mpaka na leo hii Mungu anaendelea kukutana na watu. Na njia zile ambazo alikuwa anazitumia kushughulika na watu wanaojihukumu ndizo njia hizo ambazo zinatakiwa zitumike hata leo. Na anazitumia pia hata leo. Lakini pia ni muhimu wale ambao ni watumishi wake wazitumie njia hizo wanapokutana na watu ambao wanajihukumu. So ni session nzuri sana. Yes, tutakuwa nayo leo ili tuone ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia mtu anayejihukumu. Yes. Kulingana na vile ambavyo Mungu yeye mwenyewe alikuwa anafanya. Unajua habari njema ni habari njema tu. Yeah. Yani habari njema haina ubaya ndani yake. Umeelewa vizuri? Yule malaika wale malaika wale watokea wale wachungaji wakati ule wako machungani kuhusu kuwaletea ile malaika anasema kabisa nimewaletea habari ya furaha kuu. Biblia Kiingereza nasema a great joy, ya kwamba katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa nani? Mwokozi. That's a great joy. Ile ni furaha kuu. Ni habari njema kwa sababu amezaliwa anayekuja kutuokoa kumbe. Sio anayekuja kutuhukumu. Yes. Sio anayekuja kutuangamiza. So nafikiri pale panatoa picha ya kile ambacho Mungu amekuja kufanya. Kwa leo nilikuwa nataka tufike hapo ili tujue good news ni nini. Tunaposema sionei haya injili, kwa maana injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, sio uletao hukumu. Hapana. Kwa hiyo tutataka tuone kwa yule mtu ambaye amekuwa akijisikia hafai, ana dhambi ndani. Unajua the funny thing about sin, mtu anaisikia, anajijua. Akiwa mdhambi anajijua. Huna haja ya kumweleza. Yeye tu ndani yake anafahamu hiyo. Kwa hiyo tutajifunza hapo na tutaangalia watu namna ambavyo wakati mwingine wanapotosha jinsi ambavyo Mungu anawatazama kwa kudhani ya kwamba Mungu amewaacha watu. Mungu hajai kuwaacha watu. Ni ile hali ya mtu kujihukumu inamfanya aende mbali na Mungu. Na ziko njia ambazo Mungu anatuonyesha anaweza kushughulikia mtu anayejihukumu. Lakini si kweli. Hakuna mahali Biblia inasema Mungu aliwaacha watu. Hapana. Ni watu ndo wanamwacha Mungu. Wakigeuka na kumrudia wanamkuta. Umenipata vizuri? Yes. Wao ndio wanapotea. Ila Mungu hawapotei. Wakigeuka wanampata pale. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajua namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia watu wanaojihukumu, tukiangalia vile ambavyo Mungu pia huwa anashughulika. Kwa hilo leo ndilo ambalo tutaliangalia. Yes, na tutawaangalia pia baadhi ya watu ambao walikuwa wanapitia hali kama hiyo. Kwa sababu ni shida ambayo yamkini hapa wengine tutakupitia wote hapa. Unajua? Yes, kuna sehemu mahali file ulipita ukaona kabisa hapa kwamba ni Mungu anaweza akaita watu wote lakini si mimi. Mimi si stahili kabisa. Lakini pia yamkini kuna mtu unayemfahamu anapitia hiyo hali. Anayekuambia ya kwamba siwezi kwenda kanisani kwa sababu mimi ni mdhambi. Unamsaidiaje mtu wa namna hiyo? Mungu anapokutana na mtu wa namna hiyo anafanya nini? Na alifanya nini ili wewe uweze kumsaidia yule mtu? Kwa sababu anahitaji tu kueleweshwa, kufahamu jinsi gani ambavyo Mungu anaweza kumsaidia. Kwa hiyo nadhani hicho ndicho ambacho nataka tukiangalia, how God deal with guilty. Jinsi gani Mungu. Tunajua tunaweza tukaangalia kwa kuanzia kwa Adam. Wa kwanza kabisa. Muhimu tuanzie pale.
Hii mimi nimeileta kwa sababu wakati mwingine kuna hii hatari tunakutana nayo. Unajua kuna nyakati unaweza ukahisi unahubiri habari njema, kumbe unahubiri habari mbaya bila wewe kufahamu. Mfano, unakuta mtu anahubiri Injili, anahubiri, mtu anamwambia ya kwamba walevi wanaenda jehanamu. That's not a good news. Na unajua ni Injili ambayo tumekuwa tukiisikia ya kwamba wazinzi wataenda jehanamu. Mwasharati, leo usipoacha uasharati wako, usipoisikia hii sauti, utaenda jehanamu. Na tunahisi umehubiri nini? Injili. Lakini pale kiuhalisia umehubiri dhambi za watu. Wewe unayeweka dawa kwenye ofisi yako, biashara yako, Mungu anakuangalia. Mwisho wako ni kwenye ziwa liwakalo moto. Unatisha watu. Na huwa tunadhani kwa kufanya vile tumehubiri Injili. Biblia inaweka wazi, Injili ni habari njema. Kupreach, kumhubiria mtu dhambi zake, sio habari njema. Pale ulichofanya ni umemkumbusha tu kitu ambacho tayari hata yeye anakijua na anacho. Na nipata vizuri? Yeah. So ukiondoka pale ukiwa umehubiri sehemu ile ya bodaboda na nini, umemwambia mwenye ilizi atachomwa moto. Na unajua watu wakikosa msaada kwa sababu dhambi, mtu hawezi kujitoa yeye mwenyewe. Unapozihubiri dhambi za watu na ukahisi umehubiri habari njema, watu wakisha choka kwa namna ya kujaribu kuziacha, maana watu huwa wanajaribu. Yeah. Mimi nimekutana na watu ambao anakuambia nakunywa pombe lakini sipendi. Ameshakuwa mraibu. Anafanya kitu fulani na anajua si sahihi, lakini hawezi kutoka pale. Akikusikia wewe unahubiri kile na yeye ameshawahi jaribu kutoka na anajiuliza sasa anafanyaje? Auko motoni, acha nikawe hata kuni tu. Anafikia hatua hiyo kwa sababu anakuwa amekosa tumaini. Amekosa tumaini kwa sababu wewe hujamhubiria habari njema. Yaani najizungumza, hujamhubiria solution. Umemhubiria tatizo. Hivyo sivyo Mungu ambavyo alifanya. Ndio maana unaona Mungu alileta sheria inayokuwa kama kipimo. Ni sawa sawa na vile unavyoenda kupima malaria. Kipimo kile kinakupima, kinakufanya ujijue una malaria, lakini chenyewe akiondoi malaria. Baada ya pale unahitaji dawa. Na dawa ya makosa tunaijua ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wahubirie watu shida zao, yes, lakini mwisho wa siku waeleze solution. Mungu atishi watu. Hicho ndicho ambacho nataka sasa, kwa sababu ukishamfanya mtu ajihukumu, hakuna jambo jema linalozaliwa katika hali ya kujihukumu. Yes. Hakuna. Yeah. Kwa hiyo we should not preach, hatutaki kuhubiri vile watu walivyo. Tunatakiwa tuhubiri vile watakuwa wakimpokea Kristo. Hiyo ndio habari njema. Hiyo ndio habari njema. Hamna kingine hapo. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nataka nilisemee, kwa sababu wakati mwingine tunatumia nguvu tukihisi we preach the gospel. Kumbe tunawahubiri jinsi vile watu walivyo. Na Mungu hajataka tuwaeleze watu walivyo. Wewe sio mhubiri wa kuwafunua watu. Wewe ni mhubiri wa kumfunua Kristo. Ili ya kwamba mtu anapompata Kristo, Kristo anamwekaje. So tuangalie kwa mfano kwa Adam. Unajua Adam anakula tunda. Mungu anaona amekula tunda. Na lakini Mungu unaona zile kawaida, ile daily routine yake ya ratiba yake na Adam ya kukutana jioni iliendelea. Hata ijapokuwa kwamba Adam ameshafanyaje? Ameshakula tunda. Anafika ile jioni, anamuita Adamu, uko wapi? Adamu ndo hayupo. Mungu yuko pale. Do you see? Kwa pale sio Mungu alienda mbali na Adamu. Ni Adamu ndiye alienda mbali na Mungu. Na sababu ni nini? Dhambi iliinua kujihukumu. Sasa je, tunaona Mungu naye aligeuza kisogo? Hapa pastor ni kidogo hapo. Nilikuwa sijawahi kufikiria hivyo kwamba hata dhambi ya kwanza what happened ni kwamba mwanadamu baada ya kutenda dhambi hakufukuzwa. Alijiondoa yeye mwenyewe. Lakini kuonesha kwamba Mungu bado ni mwaminifu. Alifika pale pale ambapo huwa wanakutana, kiasi kwamba kauliza Adamu, uko wapi? Uko wapi bwana? Haupo hapa. Hauko hapa, sikuoni. Wow. Okay. Mimi niko hapa. Yes. Ratiba yetu iendelee. Bila kuja. Kwa sababu Mungu alifahamu nikimhukumu sitamsaidia. Maana hukumu haisaidii. Maana tayari yeye mwenyewe amesha jihukumu. Tunakutana na watu ambao tayari wamesha jikondemu.
Tukiwahubiria walivyo, tunazidisha tu ile hali ya kujikondem. Na sisi tunadhani tumewasaidia. Na Mungu alijua nikiwa wa kwanza mimi kusema ya kwamba umekula tunda, nitamdestroy kabisa Adamu. Kwa hiyo alichagua kumwendelezeshea upendo. Upendo uliendelea vile vile tu. Na ndio maana unaona alipomuita, hebu jiulize swali moja. Mfano ingetokea Adam asingeichukulia maanani nimekula tunda niko uchi, naenda hivyo hivyo, unafikiri Mungu angemkataa? Asingemkataa. Angemwambia yes, umefanya vyema, kwa sababu unajua sisi mbele za Mungu ni watoto wake, ni wana wake. Either tuwe wasafi au tuwe wachafu, sisi bado ni watoto wake. Unajua ukiwa na mtoto unagundua hiyo. Unajua wakati unarudi kutoka labda kazini na unakutana na mtoto wako ametoka kucheza, amejaa vumbi, na wewe umevaa nguo yako labda ni nyeupe, anakukimbilia kukumbatia. Ile the fact anakuja kukumbatia wewe, ule uchafu utasema naye baadaye. Lakini ile tendo la kukukimbilia wewe ndio litakuwa limeuchukua moyo wako. So utampokea pale. Kwa sababu wakati wengine watamwona mtoto yule ni mchafu, wewe utasema hapana, ni mwanangu, uchafu baadaye. So utakumbatia mtoto, sio uchafu. So Mungu wakati Adamu angesema nabaki hapa namsubiria Mungu kama kawaida yetu, unajua Mungu angempokea. Kwa sababu kabla ya uchafu Adamu ni mwana. Kwa Mungu angezungumza naye tu, alafu baadaye ndo angemwambia mbona umechafuka hivi? Kirafiki kabisa. Naelewa vizuri. Na angemwambia sasa tufanye 1, 2, 3. Maana ndicho alichofanya kwa Kristo, alitukimbilia, akatufuata tukiwa bado wachafu. Unaona hiyo kitu jinsi ilivyo. So unaona Adamu anaitwa, anaambiwa uko wapi? Anasema nimejificha, niko uchi. Sasa the question, swali ambalo Mungu alimuuliza Adam ndio linalotufanya tuwe na somo la namna hii. Mungu anamuuliza Adam, nani aliyekwambia ya kwamba uko uchi? Kwa kumbe tatizo sio kuwa uchi. Aliyekupa hiyo taarifa. Huyo ndio shida. Na huyo ndio tunataka tumshughulikie. Sasa imagine mimi ndo mhubiri wa Injili, ningetokea kabla ya ule muda wa jioni wa Adamu hajakutana na Mungu, alafu ndo ningekuwa na kipaza changu cha sauti namwambia Adamu uko uchi, ukikaa hivyo uchi unaenda jehanamu. Alafu baadaye jioni unamsikia Mungu anamwambia Adamu, ni nani aliyekwambia uko uchi? Unajua hapo wangepatana watu wawili. Kabisa. Adamu yeye mwenyewe aliyejiambia niko uchi, alafu wa pili ingekuwa ni mimi. Okay, nimefanya haya makosa kwa kujirudia. So what? Na unatakiwa uende mbali na Mungu. Kuna jambo gani jema mbali na Mungu? Hapana. Unajua the fact nina uchafu, lakini sasa ninafahamu ya kwamba cha kunisafisha ni hiki. Kwa hiyo haijalishi na kuwa mchafu mara ngapi, as long as niko karibu na anayenisafisha, I should stay there. Hiyo ndio nataka kusema. Ya kwamba dawa ya makosa haipo huko ambako unakosema ubakie. Ya kwamba mimi najihukumu sistahili mbele za Mungu. Ustahili, okay, huko nako kaa. Nani atakutoa? Umenipata vizuri? Maana dawa ya kukutoa Mungu anayo, na ni yeye ndiye anayeweza kusafisha. Lakini kuhusu hii hali ya mtu kujisikia, Biblia inasema hivi, hukumu ile kujihukumu, ile Biblia inasema kuhusu ile hali ya kwa Mungu yenyewe inaleta toba. Huzuni ya Mungu, ya kimungu. Huzuni ya kimungu yenyewe inaleta toba. Haileti mauti. Hiyo huzuni ambayo unaizungumzia ya mtu anasema sistahili kabisa mbele za Mungu, hiyo ni ile huzuni inaleta mauti, ambayo unaiona kabisa chanzo chake sio Mungu. Hapo anakuwa ni ibilisi katika hiyo ndani. Lakini ile ya kimungu inaleta toba. Na unajua toba ni ile hali ya kubadilika, ya kwamba mimi niko hivi na sitakiwi kuwa hivi. Umenipata vizuri? Na ile huzuni ya kimungu yenyewe inakufanya uendelee kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Unajua ndio maana ile huzuni tunaiona pia kwa Paulo. Nakumbuka Paulo wakati anasema ya kwamba wakati pale anazungumzia ya kwamba when I'm weak then I'm strong. Umeelewa vizuri? Na unajua alivyozungumzia vile, akajaribu kuelezea pale namna ambavyo uko mwiba ambao alikuwa anaomba Mungu mara 3 umwachie. Lakini Mungu alimpa jibu gani? Neema yangu ya kutosha. Kwa hiyo akafika mahala akasema
akauglorify udhaifu wake, ya kwamba kwa kuwa udhaifu wangu sasa ni nafasi ya Mungu kuweza kunifanya kuwa imara. Akagundua ya kwamba udhaifu wangu ndio nafasi ya Mungu kuweka nguvu yake. So alifika mahali alielewa kabisa ya kwamba hata kama nikiwa na udhaifu, hapa ndio mahali ambako naweza kupata msaada wa ule udhaifu wangu. Kwa sababu tunachofahamu ni kwamba iwe leo au iwe kesho, ukiwa karibu na yule Mungu, ile hali ya udhaifu unaokutesa na unaojirudia, utafanyaje? Utaondoka tu, kwa sababu hapo ndiko ambako dhambi inapata dawa yake. Kwa hiyo ile anayesema anastahili kujisikia ile hali ya kujihukumu, no, iwe ni ile ya kuleta toba, so ile ya kumfanya aende mbali na yeah. Watu wanadhani unaposema haustahili, unajua na yeye ni haki binafsi. Ni haki binafsi. Tutarudi kwenye ile kama ulivyosema, nani aliyekuambia? Kwa sababu hatumwendei Mungu kwa sababu kuna anayestahili na kuna ambaye anastahili. No. Tunamwendea Mungu kwa sababu ametuita. Alafu hii ya kustahili, labda watu wafike mahali waelewe. Hatumwendei Mungu kwa sababu tunastahili. No. Tunamwendea Mungu kwa sababu anatupenda, alafu yeye anatustahilisha. Unanipata vizuri? Kwa hiyo kama yeye ndiye anayekustahilisha na unasema unafanya kitu kwa kujirudia, kaa hapo mpaka atakapokustahilisha. Kwa sababu hujistahilishi mwenyewe. Nguvu za kufanya hivyo huna. Na ndio hakuna maombi mazuri kwa mtu wa namna hiyo kama kumwambia Ibilisi ya kwamba sasa nimejijua sistahili na ninakaa hapa kwa huyu ambaye anaweza kunistahilisha. Yeye ndo anifukuze. Umenipata vizuri? Na Mungu hajamfukuza mtu. Kwa hiyo kujifukuza wewe mwenyewe, kusema hujistahili, unagundua kabisa ni yeye mwenyewe au ni shetani amemletea hayo nini? Hayo mawazo. Na hamna njia nyingine mtu wa namna hiyo zaidi ya kumwambia hivyo unavyowaza sivyo ambavyo Mungu anawaza. Ili sasa arudi amwendee Mungu, aone anavyomwazia. Na Mungu anafahamu ya kwamba hatumwendei kwa sababu tumekamilika. No. Yeye anakikamilisha alichokiita. Kwa anakuita kwanza, alafu anakukamilisha. So ukamilifu unaupata hapo. Hawe mfano kama gari iko garage. Na ni garage. Tunajua hapo ni magari yanapelekwa mabovu yanatoka mazima. Yes. Unafika mahali pale wewe unasema hapana, mimi sistahili kuwa garage. Garage panaenda kina nani? Mimi ni gari bovu, garage ni mahali pangu. I will stay here. Mmenipata vizuri? Sasa baba mwenye garage ndani aniondoe, aseme nimekushindwa. The fact that Mungu hajaniambia amenishindwa, wewe nani? Hata kama ni moyo wangu. That's why Yohana kuna maana anasema, mioyo yenu isipowahukumu, mna ujasiri mbele za Mungu. Maana Mungu hawahukumu. Kwa hata moyo wako kuna nyakati utakiwa uambie nyamaza kimya, maana mwenye garage ni hukumu. 100%. Yes. Kwa hiyo unaposikia kwamba mimi sistahili, najirudia sana kufanya haya, naondoka uweponi, unatakiwa ujiulize anayekwambia hivyo ni nani? Maana yeye Mungu katengeneza garage ya kuwaleta wagonjwa. Kwa kuwa uko hapo, kaa hapo. Maana hapo ndo mahali pa wagonjwa wanafanyaje? Wanakaa, wanapona hapo. Hiyo ni kitu ambacho watu natakiwa waelewe, hasa kwa yule mtu anayedhani ya kwamba kuna namna yeye kazidi sana kwenye hali hiyo ya dhambi na kujihukumu. Karibu tu. Ndio pastor, asante. Hiyo umeongea hapo kitu kuhusu garage, kwamba gari haiwezi kukataa wakati imeletwa na mwenye gari. Kwa mimi sistahili kukaa garage. Ina reflect tu kwenye kile ambacho katika kile kitabu cha Warumi. Yes. Biblia inavyosema, inasema Mungu alionyesha pendo lake kwetu sisi. Kwa maana alitupenda tungali wenye dhambi. Yes. Ina maana na akafa kwa ajili yetu tukiwa wenye dhambi. Afu inaendelea inasema hivi, maana si jambo jepesi mtu kufa kwa ajili ya mtu ambaye hana haki, lakini yani kwa mtu ambaye ni mdhambi. Si jambo jepesi mtu kufa kwa ajili ya hicho, lakini kufa kwa ajili ya mtu mwema, hiyo inaweza ikawezekana. Naona, lakini Mungu alitupenda tukiwa sio wema, tukiwa hatuna wema wowote. Sasa hii notion inaokuja na kusema ya kwamba sistahili, nani ambaye anakuambia ustahili? Akati Biblia imeweka wazi kabisa ya kwamba alikufa
angali sisi tuko na dhambi kabisa. Hakuchagua kwamba fulani ndo ametenda wema basi ndo nimekuja kumwokoa na fulani ametenda wema nimekuja lakini Biblia iko very straight pia inazungumza, inasema hivi wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Umeona? Kwa hiyo Mungu ana level playing field. Lakini pia Kristo anasema mnadhani Mungu amemtuma mwana kuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu? No. Mungu amemtuma mwana ulimwenguni ili ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Unaona? Sehemu nyingine anasema nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao nini? Tele. Wawe nao tele. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba upendo wa Mungu umeingulfu umeacha kuyaangalia yale makosa ambayo mwanadamu ameyatenda. Unaona? Na tu kile ambacho ulishazungumza siku moja na kusema kwamba yani kama dhambi na uwezo wa kumzuia Mungu, basi Mungu ana ukomo. Unaona? Na Mungu hawezi kuzuiliwa na nini? Na dhambi, kwa sababu dhambi ni ya mtu ametenda. Inamzuiaje Mungu? You see? Akati yeye ndo aliye-identify, yeye ndo ame-identify kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ya kusema kwamba mtu astahili afanyaje ni kama unavyosema ni shetani na nafsi yake. Hivyo ndo vitu ambavyo vinaweza vikawa, lakini kwa Mungu Biblia inasema alikufa kwa ajili yetu sisi tungali tuna dhambi. Unaona? Amen. Asante. So huo ndio upendo. Haupungui kwa kufanya dhambi na hauongezeki kwa kuacha kufanya dhambi. God is love. Hiyo ni nature. Hamna kitu unaweza ukafanya ukampunguzia au ukamuongezea. That is his nature. Mungu ni pendo na anapenda watu. Anakupenda. Sasa ndio amesema mtumishi, alitupenda tungali wenye dhambi. Sasa hivi hii hali ya ushafika mara hata umejua ni tu udhaifu mdogo unaokufanya na unaondoka kulingana na utoto unavyozidi kukuondoka. Anaachaje? Ni kile nilikisema kile kipindi tulichomaliza ya kwamba Mungu anajua kutuvumilia kama baba katika hali ya ukuaji. Huyo anayejisikia hivyo ni tunaweza tukasema ni hali ya ukuaji inaendelea kutake place. Atafika mahala ule utoto utamfanyaje? Utamuondoa. Sasa unapokutana na mtu wa namna hiyo, ndio mimi huwa nasema tunatakiwa tukae kwenye position ambayo Mungu huwa anawatazama watu wao. Usije pale ukaanza kumueleza vile alivyo. Kumueleza vile alivyo hakutamfanya badilike chochote. Kwa sababu unakuwa ni mtu wa pili baada ya yeye mwenyewe kujihukumu. Kwa hiyo sisi watu wa namna hiyo kanisani au mahali popote au ni rafiki, unatakiwa tumueleze jinsi gani ambavyo Mungu anamtazama, sivyo ambavyo yeye anavyojitazama. Mungu hakumtazama Adam kama yuko uchi. Mungu alimtazama Adam kama mwana ambaye iko namna anaweza shughulika na hiyo. Maana tunatakiwa tufahamu njia za kutoka mautini zina Bwana. Kuna story moja. Ni story ya kweli, nilishawahi kuisoma. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Bob Hoover. Huyu Bob Hoover alikuwa ni pilot mahiri sana. Enzi za vita ya pili nafikiri ya dunia. Sasa yeye alikuwa anacheza sana na ndege. Na moja ya rekodi yake ni kwamba ni pilot ambaye aliweza kuiland ndege ikiwa imeishiwa mafuta, imekata engine ikiwa hewani, pataka iland salama. So the point ya hii story, hiyo siku ilivyotokea, yuko kwenye ndege. Akashangaa engine zimekufa. So engine zilivyokufa, kwenye akili yake akasema itawezekana mafuta walioweka sio sahihi. Kumbuka kuna mtu huwa anashughulikia hilo swala. Kabla ndege haijanani, anacheki kila kitu, anaweka mafuta na kila kitu. Kwa hiyo baadaye ndio akaweza kuiland ile ndege ikiwa salama kabisa, na yeye akiwa salama. So kitu cha kwanza alivyoshuka tu akaenda kuangalia tank, akagundua kweli mafuta yale yalikuwa sio ya ndege ile. Umeona? So alikuwa sahihi. Sasa mfikirie yule mtu aliyehusika na ile swala la kujaza ndege ile mafuta. Alikuwa anapitia hali gani? Sasa this is what happened. Alivyofika airport, of course mtu wa kwanza kumuulizia ni yule aliye service ile ndege. Akaelekezwa, na alikuwa jamaa anaonekana alikuwa na mwili mkubwa, huyo Bob Hoover. Alipofika kwa yule jamaa, akamwangalia, akamwambia sasa, akamshika kwenye begi, akamwambia sasa,
kuonesha kwamba utofanya tena hichi kitu, naomba uservice ndege yangu tena kwa ajili ya kesho. Sasa you see what happened there. Wewe unafikiri yule mtu baada ya kupokea, maana huo ni msamaha, unafikiri alitoka katika hali gani yeye kama binadamu, lakini pia katika kazi yake, lakini pia moyo wake kama yeye mwenyewe kuelekea watu wengine, yule mtu atakuwa wa aina gani? Of course alibadilika, si ndio? And that is what msamaha ndio ulivyo. Ndio moyo wa Mungu huo ulivyo. Shida ni kwamba hatujui moyo wa Mungu. Hatujui. Tunarelate sana na, unajua ukuaji huu, tunarelate sana na tunamrelate Mungu na wale watu ambao tumewaona wazazi wetu, watu gani ambao tukikosea, it's like upendo wao uliko kama conditional hivi. Nikifaulu darasani, hapo napendwa na baba, napendwa na kwa sababu nimefaulu darasani. Ila nikifeli, mimi sio mtoto mzuri, mimi hivi na hivi na hivi. So the same thing wanahamisha tena kwa Mungu. Wanashindwa kurelate, wanashindwa kupokea upendo wa Mungu kwa sababu kumbe Mungu yeye ni baba ambaye ni perfect. Hicho ndio kinachotusumbua sana. Na unajua umezungumzia kitu very powerful. Kwa sababu gani unajua? Wakati Mungu anaitoa sheria, kuna mahali anasema hivi, sameheni na nyinyi ndio mtasamehewa. Do you see? Na hamna lewa iweza hiyo. Kama Mungu akiturudisha hapo kwamba vile tunavyosamehe ndivyo na yeye acha kutusamehe, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kupata msamaha wa Mungu. Kwa sababu ziko nyakati kwa mdomo tunasema tumesamehe, lakini moyo haujasamehe. Unajua kwa nini Mungu alikuwa anajaribu kusema vile? Hata wakati ule ambapo anasema ya kwamba mpende Mungu wako, mpende jirani yako, unajua alikuwa anatuambia tuvifanye vitu ambavyo hajatupa. Ni vitu vyake hajatupa, ila anataka tuvifanye. Sio kama unanipata vizuri hapo? Unajua yeye alikuwa anafahamu ya kwamba vitu hivi nawaambia mvifanye, lakini hamjavipokea. Unajua ni ngumu sana to give something ambayo wewe mwenyewe hujai kureceive. Umeelewa vizuri? Huwezi kutoa kitu ambacho huna. Sasa Mungu anatuambia tutoe msamaha. Mungu anatuambia tutoe upendo. Kwanza tumwendee yeye, pende Bwana Mungu wako. Umeelewa vizuri? Alafu pia anatuweka kwenye mazingira ya kumpenda jirani. Na wakati yeye ndiye pendo. Alielewa hizi amri nawapa ni maisha yangu na mimi sijawapa. Sasa baadaye, baada ya Agano Jipya, unaona sasa hivi amri ya msamaha inabadilika. Inasemaje? Sameheni kama mlivyosamehewa. So tunaweza kusamehe because we receive forgiveness. So huo mfano wako umeuzungumzia kwa sababu yule mtu atakuwa ni mtu wa msamaha kwa sababu amereceive, amepokea msamaha. Kwa una uwezo wa kutoa ambacho wewe mwenyewe ushakipokea. Kwa sababu unakuwa nacho. Ndio maana leo hii wana wa Mungu tunapenda kwa sababu tayari Mungu ameshautoa upendo. Kuna mahali nafikiri ni Paul au nani anasema lile pendo ambalo tayari Mungu ameshaliweka kwetu, amelimimina ndani yetu. So unaona kwa Roho Mtakatifu tulie naye. So unaona ukishamiminiwa pendo la Mungu inakuwa rahisi kutoa ambacho tayari ulisha receive. So hata msamaha leo hii watu wanashindwa kuelewa. Mungu alituonyesha utofauti jinsi gani ilivyo ngumu kusamehe na wakati hujapokea msamaha. Na alielewa tutashindwa, ili baadaye aje atuonyeshe inavyokuwa rahisi pale tunapokuwa tumepokea msamaha ndio unaweza kusamehe. So leo hii unaweza kusamehe kwa sababu na wewe umeshaupokea nini? Msamaha. Una uwezo wa kuwa channel ya upendo kwa sababu upendo limesha mimino, umeshalipokea pendo. Na hicho ndicho kinachoendelea. So hata katika huyu anayejihukumu, hamna kitu mtu anaweza pokea kwenye hali ya kujihukumu isipokuwa ni kumpa nini? Upendo. Akaujua, akaufahamu, au akalipokea ile pendo. Ndio ile hali ya kujihukumu na hofu mbele za Mungu inafanyaje? Inaondoka. Kwa sababu Biblia inasema aliye na hofu sio ni kwa sababu amefanya dhambi kubwa kwa mara nyingi. Biblia inasema hivyo. Biblia inasema hivi, aliye na hofu ni kwa sababu hakukamilishwa katika pendo. Angekuwa analifahamu pendo, ile hofu yake inayotokana na hali ya kujihukumu ingefanyaje? So tunayemuona anajihukumu, hatupaswi kuendelea kumhukumu. Tunatakiwa tumsaidie akamilishwe katika pendo kwa kumfunulia jinsi pendo la Mungu lilivyo, ili aweze kutoka kwenye hali ya namna hiyo.
Profesa Mani, kama hujanitaka nikazie ile point kwamba tumeona tofauti ya yule mtu. Mtu akifanya kosa sio kwamba hajui kama amefanya kosa. Yes. So kwa mfano ile habari niliyotoa, huyu Bob Hoover angemwambia kwamba kwa nini umefanya hivi, as we expect a lot of the times tukikosea huwa tunaambiwa makosa yetu, tunafokewa, iwe ni kwa wazee wetu, mabosi na nini. Lakini unapomwambia yule mtu si kwamba hajui alikosea. Lakini unapomwambia unachokifanya sasa, unatengeneza ukuta yule mtu kwanza kujitetea. Na ndipo ambapo hizo injili ya kumwambia mtu dhambi zake tu, manake unamtengenezea yule mtu ukuta. Sasa anaanza kusema kwamba mimi ndo niko hivi, mbona babangu alikuwa hivi na nini, ndio tuko hivi na vitu kama hivyo. So it's best kusamehe mtu kwa sababu makosa yake tayari ameshajua. The best thing you can do ili mbadilishe moyo wake ni kumpa msamaha. Ndio. Kuna jambo hapa kwenye history kabla sijaja kwako pastor, ambaye alikuwa anasema hapa mtumishi kuhusu huyu mtu anaitwa Bob Hoover. Kuna kitu hapo nimenotice kwenye story ambacho sasa even it applies huku kwetu. Bob Hoover aliland safely. Sawa. Hilo ni jambo ambalo aliliconsider. Yeye kuland safely. Sawa. Alijua this is mercy. You see? This is forgiveness. Sikutakiwa, could not do this. Ndo maana hata kwa kukutana na yule mtu alimsamehe. Isi kwa nini? He received forgiveness. Kabisa. On air. Kwa sababu kulikuwa hakuna namna yoyote. There was forgiveness. Gravity ingemvuta pale. Alikuwa ana plunge into the ground, anakufa, and pengine singemuona yule mtu. Kabisa. Umeona? Angeendelea kulaumu huko ambako angekuwa, lakini with the moment that he landed, aligundua ya kwamba God has preserved me. You see? Yani aligundua hicho kitu. Na akajua God has forgiven, has given me another chance. Ndo maana haikuwa, yani ni upendo wa Mungu kwangu. Ndo maana kwake haikuwa shida kutoa ule upendo. Sasa yule ambaye anajaribu sana kupoint kile tu mtu ambacho anakosea, anashindwa kuelewa kitu fulani kwamba Mungu alimvumilia na yeye. You see? People seem to forget that. Kwamba there was a time naye alikuwa tu hivyo na alikuwa anakosea mara nyingi sana. Sawa? Na Mungu akamvumilia. Yes. Na pengine hakuna mtu aliyekuja kumsema hivi na hivi na hivi na umeona. Hata kama alikuja kumsema, he knows, anajua jinsi alivyojisikia. You see? Kwa hiyo inakuwa some kind of selfishness kwamba kwa nini utaki watu wajisikie wakati Biblia wajisikia vibaya, wakati Biblia inasema hivi, tenda yale ambao unapendwa kufanyiwa na wengine. Wewe kama wewe, would you like mtu kukwambia hivyo? Kabisa. You see? Would you like it? No, you won't. Sasa kama wewe hutaki kuambia hivyo, kwa nini uende kuwaambia watu wengi? You see? Akati unajua kabisa kwamba kuna wakati na wewe ulikuwa hivyo na Mungu alikupenda na ukauexperience upendo wa Mungu kiasi cha kwamba katika lile pendo ulivyokuwa unazidi kulijua na linavozidi kukua ndani yako, kulicognize, then ukatoka kwenye ile stage, na ulivyotoka kwenye ile stage, then na wewe ukawa ni mmoja wa watu ambao hata wewe mwenyewe ukikaa unasema Mungu amenitoa mbali. Kwa nini usiwaangalia watu wengine na wenyewe katika jicho hilo ambalo Mungu alikuangalia, na wewe uwavumilie katika uvumilivu huo ambao Mungu alifanyaje? Alikuwa kuvumilia, kuwapeleka katika kila ambacho Mungu amekusudia, au katika ule utakatifu ambao Mungu ameukusudia. Jambo jingine, ulikuwa unaongelea kuhusu forgiveness pale. Ukasema ya kwamba mtu anajua kuforgive kwa sababu amefanyaje? Amesamehewa na yeye. Ame-experience ule upendo, ndo maana na yeye anafanyaje? Anapenda. Ndo hicho ambacho Kristo alikisema. Akati yule mtu amekopa vipande vya fedha, lile deni, Kristo anasema yule jamaa ilipofika muda wa kulipa, yule bwana akamsamehe. Na alivyomsamehe huyo ambaye amesamehewa deni akawa anadaiwa, anamdai mtu mwingine ambaye ni mjakazi wake chini yake hela ndogo zaidi ya ile yeye aliyokuwa anadaiwa, ambaye yeye amesamehewa, akamtendea vibaya. Kristo
alivyosikia yule mfalme alivyosikia akamwambia, yani mimi nimemsamehe yeye, asamehe watu wengine. Alifungwa akatupiwa wapi? Yes. Gerezani. Afu Biblia is exactly inasema pale, anasema hivi, hivyo ndivyo itakavyokuwa nyinyi msipowasamehe watu wengine. Kwa nini msipowasamehe watu wengine? Kwa sababu you received the forgiveness. Mlipokea nini? Mlipokea msamaha. Na mlivyopokea msamaha, kwa nini msiwasamehe wengine? Yes. Na ukiangalia hapo Christianity ndo iko hivyo. Yani Ukristo ndo uko hivyo. Wakristo sio watu wa vinyongo. Kama ni Mkristo afu ni mtu wa vinyongo, bado hujamjua Kristo vizuri. Haujakamilishwa kweli, kwa sababu wewe umesamehewa, kwa nini usiwasamehe watu wengine? You see? Wewe umependwa, kwa nini usiwapende watu wengine? You see? Nafikiri labda pia ni kwa sababu nadhani inawezekana pia hata wanaofanya hivyo na wao bado hawajajua kwamba wamesamehewa kabisa. Sababu nafikiri na yeye, unajua wakati mwingine huwa wana saikolojia huwa wanapenda kusema ya kwamba mara nyingi sana mtu huwa ana kawaida ya kusema au ya kufanya vile alivyo yeye, na hata anawaona wengine vile alivyo yeye, au anawatreat wengine vile ambavyo yeye mwenyewe anajitreat. So unakuta mtu kama huyo na yeye ana tatizo, hajaupokea msamaha bado ndani ya moyo wake kujua amesamehewa. So anahubiri vile yeye mwenyewe anavyojisikia. Unanielewa vizuri? Yeye mwenyewe anajihukumu kiasi kwamba pia anahukumu wengine. Unajua upendo wa Mungu jinsi ulivyo, ukiufahamu vizuri, yani unakufanya unataka na wengine waupokee kabisa, kwa sababu umeujua, umeusikia ndani. You know, mfano kama tuone kwa mfano kama Kain. Tumetoka kwa Adam sasa tupo kwa Kain. Angalia Kain anamuua kaka yake. Na yule ndo muuaji wa kwanza. Katika Biblia. Sasa anamuua, anapofanya lile tendo anaondoka na hamna mtu aliyemuona isipokuwa Mungu pekee. Angalia jinsi ambavyo Mungu anaenda kuhandle ile hali ambayo tayari kwenye moyo wa nani? Wa Kain ilikuwa inaendelea. Ukitaka kujua ya kwamba Kain alipoua kaka yake, hali ya kujihukumu iliingia, ni namna alivyojibu alivyoulizwa swali na Mungu. Mungu alivyomuuliza, yuko wapi ndugu yako? Kama kungekuwa hakuna kitu chochote kinamdisturb ndani yake, ile swali angelijibu. Umenipata vizuri? Lakini alishajua nimemuua na mimi ni muuaji na sifai. Ndio unasema akajitetea. Mtu anapojua amekosea na anafahamu kabisa ya kwamba hapa sina njia nyingine, anatengeneza mazingira ya kujitetea lile kosa lake. Alijitetea. Nimekuwa bodyguard mimi wa ndugu yangu. Na unagundua swali lile, trick ambayo Mungu aliitumia, mnaiona pale? Mungu hakuwa anataka kumention dhambi aliyoifanya. Unaona God how Mungu anavyodeal na mtu mwenye guilty. Hamuonyeshei, hamfunuli au hapoint ile shida alionayo. Pale Mungu aliongea, unajua, kwa namna ambayo watu wanajiuliza kwa nini aliupaka sana mafuta ule ujumbe. Yuko wapi ndugu yako? Tujiulize. Ina maana Mungu alikuwa anataka information kutoka kwa Kain? Alichokuwa anatafuta kutoka kwa Kain ni kumuona kama kuna namna anaweza akawa anajisikia vibaya, anataka msaada. So watu wote ambao tunawaona wapo katika mazingira ya kujihukumu, they need help. Sio kwa hukumu. Anipata vizuri mtu wa Mungu? Na Mungu yuko pale anataka awape msaada. So if you are a servant of God, unatakiwa uwe ni bomba la kuwafikishia nini? Msaada. Sio kuzimention dhambi zao. Mungu amesema ndugu yako yuko wapi? Jamani, mimi sio bodyguard. Anasema okay, mbona sasa? Unaona bado hasemi mbona umemuua. Anasema mbona damu ya ndugu yako yanililia ardhini? Bado unaona Mungu hajaongea waziwazi dhambi yake. Bado anaupaka ujumbe mafuta. Mimi sijui. Unaelewa vizuri? So ukisoma pale mbele kuna kitu Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Kain aliondoka mbele ya uso wa Bwana akaenda nchi ya Nodi. Unaona? Sio Bwana akaondoka mbele ya uso wa Kain. No. Kain ndo aliondoka mbele ya uso wa Bwana. Wanipata vizuri? So ni watu, unajua hii ya kusema ya kwamba
mrudie Mungu ni atakurudia, sijui mgeukie Mungu, Mungu atakugeukia, sijui umemwacha Mungu ndio maana Mungu amekuacha. Nafikiri ni kitu ambacho watu wengi wanakiportray vibaya kabisa. Mungu hajai kuacha watu. Kwa sababu anatuachaje kwanza, Unajua Daudi ndo anaeleka vizuri anavyosema ya kwamba niende wapi? Nijifiche na uso wako. Kokote ninako kwenda wewe upo. Mungu hajai waacha watu. Unajua tukisema ya kwamba ukimgeukia Mungu ndipo na Mungu naye anakugeukia, au ukimtafuta Mungu, Mungu naye atanani? Unajua ni sasa tutajiuliza nani anayeanzisha mahusiano katika context hiyo? Tukiweka ina maana ni mwanadamu. Ina maana mwanadamu akimrudia Mungu ndio Mungu naye anamrudia sasa, anamsamehe dhambi zake. So unakuja kugundua basi ya kwamba injili anayeanzisha ni mwanadamu sasa, au wokovu anaoleta ni mwanadamu. Hiyo sio hivyo. Mungu always yeye yuko pale, amekuwa pale siku zote kama baba anayependa watoto wake. Pindi tu watoto wanapokumbuka na kujua ya kwamba yuko pale, then wanamgeukia, wanamkuta pale pale akiwa na upendo ule ule aliyokuwa. Ni hali ya kujihukumu ndio inawafanya watu waende mbali kidogo. Kuna kitu hapo pasa nimejifunza wakati unasema ni hicho kitu. Yes. Sasa Mungu ni ajabu. Adamu alivyokosea, Mungu hakwenda direct kutoa hukumu. Alimwanza taratibu. Adamu uko wapi? Nani alikwambia? Kaini the same thing. Mungu hakwenda direct. Kuna kanafasi fulani Mungu huwa anakaacha hapa. Umeona? Yes. Kuna kanafasi kaneema huwa anakaacha, lakini watu huwa hawakitumii vizuri. Kwa sababu mimi huwa naamini mpaka sasa hivi. Laiti kama hata Adamu alivyoulizwa kwamba umefanya tendo gani ile umekula itunda, angegeuka, asingetafuta kumsingizia mwanamke wake. Kuna namna tu angeenda mbele za Mungu. Sababu kuna hichi kiperiod ambacho Mungu anakiacha anavyouliza maswali kana kwamba hajui, anakupa nafasi. Uje mbele zake, umeona, ili muyazungumze. Lakini sasa unakuta hawa ndio hivyo. Adamu akasema huyu mwanamke ulionipatia. But Adam kwa nini asingeomba msamaha? Kwa mfano angeomba msamaha, I'm pretty sure Mungu ni Mungu tu, ni baba. Kuna vitu ambavyo vingelegea. The same thing na Kaini. Kwamba kuna kanafasi ambako Mungu anapokuwa anakuuliza maswali, anategemea kwamba utaelewa na utajutia ili umfuate yeye akusaidie. But tunaona once Adam alifeli kwenye hilo, Kaini pia alifeli hilo swali. Yes. Na unaona, kwani nikuulize swali, angalia hapo pia kitu kingine ambacho unaweza ukakinanili. Adam huyu Mungu anayekuja kuongea naye baada ya kula tunda, ni Mungu aliyekuja na uso wa hasira? Amebadilika? Hapana. Na kile ambacho alikuwa anakiexperience kabla ya kula tunda mbele za Mungu, kuna kitu chochote kimepungua kwa Mungu kumwelekea Adam? Kilichopungua ni Adam ndani yake kuna kitu kimepungua kumwelekea Mungu. Hapo sio, umenipata vizuri? Unajua hapa ni Mungu anaongea na mtu aliyekula kitu ambacho kamzuia asile. Lakini bado still he is talking with him. Unajua kuna namna ungeweza kusema bado anaongea na mimi, bado amekuja. Unajua kusema mbona kama hakuna kilichotokea. Utakuja ugundue dhambi haimuharibu Mungu chochote. No. Dhambi inamharibu mtu kumwelekea Mungu. Exactly. Umeelewa vizuri? Na anachokuja kushughulikia Mungu ni hiyo hali inayomuingia mtu asijisikie mjasiri mbele zake. Ndicho Mungu anataka akitoe. Umenipata vizuri? Yes. Hapo umeelewa vizuri? Yes. So hata kwa Kain, unajua ungekuwa mshauri wa Mungu wakati sasa anaenda kwa Kain, ungeweza muuliza, baba unaenda kufanya nini kwa huyu jamaa? He is a killer. Lakini you can imagine kwa nini Mungu ametake trouble to talk to Cain. Anazungumza naye kwa sababu kwake yeye still huyu Kaini ni wangu. Umeelewa vizuri? Najaribu kutafuta nafasi kama naweza mrejesha. Na kumrejesha ni maamuzi yake. Umenipata vizuri? Lakini nothing changes. Hakuna kilichobadilika kwenye jicho la Mungu anavyomtazama nani? Kain. Tukitaka tujue ndo tunagundua jinsi kilichobadilika ni jinsi ambavyo Kain alikuwa anamwangalia Mungu. Hakuwa tena mjasiri. Na tunauona ujasiri anaupoteza kwenye swali. Anavyoulizwa ndugu yako yuko wapi? Haongei ukweli. Anasema mimi sio bodi. Ikiwa inamaanisha unajua aliongea uongo. So Mungu anaona okay.
Yani still bado nimekufuata na bado naongea uongo. Ina maana kuna kitu kati yangu mimi na wewe kimeingia hapa. That's why huna tena hujasi. Lakini huoni ile dhambi ikimfanya Mungu kama anaungua kwenda kuongea na Kain. No. Hakuwa anaungua, hakuwa anafanya, lakini Kain ndo ndani yake kuna kitu kinamdisturb. So dhambi ni kama vile Kristo alivyosema. Wote uwe na boliti, uwe na kibanzi, lakini kina disturb jicho. Dhambi inamdisturb mtu. Na unajua ukiwa na kibanzi au ukiwa na boliti inapofusha sight yako. Yes. Umeelewa vizuri? Yes. Dhambi inapofusha sight, uono wa watu wanavyomuona Mungu. Hapo si kama mmenipata vizuri. Yes. Yeah. So kitendo hicho ndio kinachomuudhi Mungu. Kwamba kwa nini dhambi inawapofusha watu hawanioni katika uhalisia wangu. So Mungu anaiondoa dhambi ili watu waendelee kumuona Mungu katika uhalisia wake. Na dhambi inamfanya watu wamuone Mungu katika uhalisia ambao si wa kwake, wa kudhani anawachukia. Hicho ndio kinamuudhi Mungu. Kwamba dhambi inawageuza watu wasimuone jinsi alivyo. So ukiwaendea watu wa namna hiyo, wewe uendi kuwaeleza tatizo lile ambalo wanalo linalowafanya wasimuone Mungu katika uhalisia wake. Unatakiwa unawaondolea ile shida ya namna wanavyomuona Mungu. Unaambia no, ni tatizo tu, kuna kitu kwenye jicho kinakufanya uono wako usiwe mzuri katika kumuona Mungu. Lakini kiuhalisia Mungu yuko hivi. Kisha yeye anapata msaada. That is it. Yes. Yeah. Wow. Kuna jambo hapo meliongea kuhusu boriti kwamba kuna namna ina distort namna ambavyo mtu anamuona Mungu. Ukisoma kama tumzungumzia Adam pamoja na Kain, jinsi gani wao Mungu alikuwa anamtumisha hapa, anasema Mungu alikuwa anaacha kama muda mchache ili mtu atambue. So mlivyoongea hapo ikanileta moja kwa moja kwa mtu wa Mungu Daudi. Yeah. Daudi amekosea. Amelala na mke wa mtu na kampeleka vitani. Afe. Kwa hiyo ana dhambi mbili tayari hapo. Yes. Kaisha vunja pale kwenye amri 10. You see? Sasa anaendelea na maisha yake. Na Mungu sio kwamba aliacha commune na Daudi. Remember that. Daudi hakushindwa vita. Yeah. Yeah, kabisa. Katika hicho kipindi bado hakushindwa vita. Mungu anamsikilizia sasa kwamba Daudi labda atakumbuka alichokifanya. Daudi akumbuki. Akatuma nabii. Na nabii ikabidi aende kwa hekima sana. Sio direct. Vile vile kama Mungu alivyomuengage Adam na vile vile ambavyo Mungu alimuengage nani? Kaini. Na baada ya hapo ndo Daudi akasema sasa tunaona sasa utofauti wa Daudi na hawa watu. No wonder hata Biblia inamzungumzia Daudi na inasema man after God's heart. You see? Kwa sababu yeye alivyogundua tu uovu wake akaomba. Akafunga na kuomba Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. So lile jicho la jinsi alivyokuwa anamuona Mungu katika picha nyingine hakuwa nalo. Ni neema. Ni neema exactly. You see, ndo maana hata kwenye kuomba msamaha aliomba msamaha Mungu mapema. So Yesu anakuja ambaye Biblia inazungumza ni Mungu mwenyewe. I think we know, tunaijua kutokea kwenye Biblia kwamba Kristo ndiye Mungu. Na anakuja kwa sababu kwa ajili ya kuuokoa ulimwengu. Lakini katika kuuokoa ulimwengu anajaribu kuondoa ile hali ya watu kujihukumu kwa namna ambavyo wanamtazama Mungu. Kwa mfano, anakutana na Petro. Petro ilikuwa ni mara ya pili anakutana na Petro pale. Wanaosha zao nyavu na nini. Anamwambia chukueni mashua zenu, peleke mpaka kilindini mkavue samaki. I think that those are the words ambao alimwambia. Anaenda mpaka kilindini, wanavua. Walivyofanya hivyo wakapata samaki wengi sana. Ghafla Petro akagundua ya kwamba niko mbele ya nani? Ya Mungu. Maana that was the realization, kwa sababu kwa mchana ule ilikuwa haiwezekani kufanyaje? Yes.
kupata chochote kwa mchana ule. Sawa? Ilikuwa haiwezekani kupata chochote. Yes. Unaona? Kulingana na ratiba zao. Kwa hiyo ule ni muujiza ulikuwa. Kwa hiyo ghafla anagundua, afu statement ya kwanza aambia ondoka kwangu. Mimi ni mwenye dhambi. Unajua hata ungekuwa wewe mwenyewe Yesu, Mungu tu aliamua kutoa hivyo, lakini kiuhalisia swali lingekuwa ni lini mimi nimekuja nikakwambia hilo jambo. Yeah. Na ni mara ya pili mimi na wewe tunakutana. Kwani mimi sijui? Lakini who told you? Mimi nimekuletea hilo jambo, nimekuletea saa ngapi? You see? Lakini Kristo kwa sababu anajua ile tabia ya kujihukumu, akampa tu ujasiri. Akamwambia usiogope. Kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. You see? Yeah. Anambadilishia kabisa ule mtazamo ambao alikuwa anajitazama yeye. Yes, kwamba usiangalie huo. Kuna mtazamo Mungu ambao anao juu yako. Yes. Unaona? Ambacho ndo kile ambacho kinasema katika kitabu cha Yeremia, najua mawazo nao wazia mimi. Ni mawazo mema ya kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Kwa hiyo hata Kristo anapokuja, kwa mfano huo Kristo anapokuja, the first thing anachokiintroduce katika kuhubiri ufalme wa mbinguni, kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, kuna statement inarudiwa mara kadha wa kadha katika Agano Jipya. Anasema baba yenu wa mbinguni, baba yenu wa mbinguni, baba yenu wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu anakuja anamtambulisha Mungu kama baba. Unaona? Ndio maana hata kuna mfano mmoja aliutoa, akasema hivi, ni nani kati yenu ambayo mwanaye akimuomba samaki atampa nyoka? Au akimuomba mkate atampa jiwe? Sisi? Sasa akasema ikiwa ninyi, tena akatumia statement akasema, ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vilivyo vyema, si zaidi baba wenu wa mbinguni afu anasema atozidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Kwa hiyo kwa Mungu kitu chema ni Roho Mtakatifu. Yes. Hallelujah. Yeah. You see? Kwa hiyo anaonyesha kwa ule mfumo wa kwamba huyu ni baba, hautakiwi kufanyaje? Kumkimbia. Hata ukimkimbia bado atabaki baba yako tu. Na ndivyo ambavyo Mungu anajiintroduce katika Agano Jipya. Kwa sababu neno baba linaonekana katika Agano Jipya na linaonekana mara nyingi sana. Hata sala ya Bwana ile ambayo anasema, sala ambayo Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, anavyosema salini hivi, baba yetu uliye mbinguni, kwamba mtambue huyu kama baba yenu. Sawa, kwamba hawezi kuwaacha watoto wake eti kisa wamefanyaje? Wamekosea. Okay? Kwa hiyo ni ile tu Mungu anajaribu kutreat guilty kwa upendo, kuwaonyesha kwamba mimi ninawapenda. Hivi vitu havinizuii mimi kufika kwenu. Kabisa. Dhambi inaweza isiwe shida kubwa. Shida kubwa ikawa kuificha. Unajua Adam alitaka kuficha kama amekula tunda. That's why akashindwa kupokea msaada. Kaini unajua pia pale alitaka kuficha. Alificha. Na wakati tayari wema wa Mungu ulikuwa umeshamfunulia. Alichokuwa anakitaka Mungu tu ni yeye agundue ya kwamba ana nini? Ana shida. Kwa sababu Mungu hawezi mtatulia mtu shida kabla yeye mwenyewe hajajua kwamba anahitaji msaada. Na kila mahali, hata leo hii, Mungu akimfanyia mtu wema au upendo, ndani yake atajua kabisa si stahili hili. Na watu wanajua hiyo. Hata uhai alio nao waweza kutana na mtu ambaye ni mlevi kupitiliza, lakini anayo afya. Anatambua kabisa ya kwamba sikustahili kupewa hii afya nilionayo kwa jinsi ambavyo naishi. So wakati mwingine tunatakiwa tuelewe ya kwamba, unajua inapokuwako uwepo wa Mungu, shida huwa ina kawaida ya kuonekana kabisa. Inafunuka, na haifunuki kwa lengo la kumhukumu aliye naye. Inafunuka ili ipate matibabu. Huwezi utibu ugonjwa ambao hujakuwa diagnosed, hujapimwa ukagundulika unao. Hicho ndicho ambacho Mungu siku zote anafanya. Na ndio maana sheria ilikuja kwa kazi hiyo. Ku identify jinsi gani ambavyo watu wana matatizo alafu wapate matibabu. Sasa ukibaki tu kuambia watu una malaria, yes, mseto uko wapi? Give me a medicine. Na Mungu ameshatoa medicine.
Na ndio maana unaona hata upendo alioonyesha pale baada ya kuwa amekula tunda, pamoja na kukatawa na ugonjwa, lakini uliona bado Mungu alitoa matibabu kabisa. Aliua mnyama ikiwa ni mshara ya kwamba sasa dhambi imetakuwa mfe nyinyi, lakini anakufa mnyama then mnaveshwa na Mungu ndo ana take trouble ya yeye kuwavesha. Shida afanye mwanadamu, Mungu ana take trouble. That was love. Yes. Kwa ilikuwa ni upendo. Unaona hiyo kitu. Kwa hiyo ndio hichi ambacho wakati mwingine tunatakiwa tuwaonyeshe watu jinsi gani Mungu anadili na guilty. Anadili nayo kwa kuendelea kuwapatia watu upendo. Kwa sababu kitu cha kwanza mtu ambacho anaweza akakifanya ili apokee msaada ni kujijua kabisa ya kwamba ninayo shida. Akishajijua usimuache aendelee na hiyo hali ya kujihukumu, maana Mungu huwa hawaachi. Yes, wameshajijua wanayo shida, then weka msaada. Umeona mfano kama angalia ile wakati wa Isaya. Unajua Isaya kwenye ile Isaya 6, I think ni mstari ule wa 5, anaposema ya kwamba nalimuona Bwana. Unajua Bwana ya pale ni ile Bwana yenye inayoanzia na kept letter, ambao sisi tunaelewa ya pale ya kwamba Bwana ile inamrepresent Jesus mwenyewe. Yes. Sasa anasema nalimuona Bwana akiwa ameketi katika chake cha enzi, yes, na pindo lake la vazi limejaa mahali pote, na utukufu umefunika mahali pale. Yes. Alafu akasema na maserafi pande mbili huku na huku, wana mabawa 6, umefunika uso, mingine umefunika mikono, alafu mingine umefunika miguu, mingine uso, alafu mawili wanatumia kuluka. Alipoona vile akajigeukia yeye mwenyewe. Unajua yuko in the presence of the Lord. Amemuona Mungu katika uwepo wake. Ghafla shida yake inafunuka. Hicho ndicho ambacho siku zote unajua ile kumuona Mungu, na yeye alikuwa na matatizo, alikuja akagundua kwa hali nilio nayo sikufaa kumuona Mungu. Yes. Hii ndio maana wakati mwingine mtumishi wa Mungu anaweza kwenda baa. Kwa sababu upendo wa Mungu kiwafuata mahali ambako watu hawakutarajia, wanajiuliza huu upendo hatukustahili, na sasa inawafunulia jinsi walivyo. Na inavyowafunulia jinsi walivyo, wewe unachopaswa pale kufanya sio kuendelea kuwapatia ile picha ambayo wanajiona, no, ni kuwatazamisha vile ambavyo Mungu anawatazama aliyowafuata pale. Yes. So ghafla tu alipokuwa katika uwepo wa Mungu ukawa kama kioo kwa Isaya. Akajiona, akasemaje? Ole wangu mimi niliye mchafu, maana nina midomo michafu na nimekaa katikati ya watu wachafu. Umenipata vizuri? Maana macho yangu yamemuona Bwana. Ukisoma pale the next verse, huoni Mungu akiacha ile hali aliyokuwa anajiona ya kwamba ole wangu mimi niliye na midomo michafu na ninakaa katikati ya watu wenye. Ghafla malaika aliyekuwa na koleo lenye kaa la moto, yes, ghafla akatoka akaenda akafanyaje? Akamtakasa kinywa chake. Ya kwamba the fact that umeshagundua ya kwamba una shida na unahitaji msaada, basi sasa msaada ni huo. Yeah. So unaona Mungu anavyoshughulika na guilty. Yaani aiachi mtese mtu, yes, anampa mtu nini? Utatuzi. Yes. Kwa sababu tayari yeye anaposema ole wangu, yani ole manake kwamba ya kwamba sina hope tena. Kwa tunakutana na watu ambao wanazijua dhambi zao. Yes, exactly. Yani wanafahamu ya kwamba hawana tumaini tena. Wewe ukiwa unawahubiria dhambi zao, unawatenga, hamna habari njema muwafikishia. Angalia namna ambavyo Yesu anaikwa Zakayo. Tunaona pale. Unajua Zakayo anapanda mpaka juu, unasema alisikia habari za mtu huyu, akataka amuone, anapanda mpaka juu ya mti na anafika. Yesu anafika mahali pale katika ule mji. Anapofika pale, anamwambia shuka, maana leo naingia nyumbani kwako. Anaingia nyumbani kwake, anakula na kunywa naye. Unasikia watu ndio waliosema ya kwamba Zakayo angejua kama jamaa huyu ni nabii, angejua ya kwamba mtu huyu ni mdhambi. Unagundua sasa, unakuja kufahamu ya kwamba Kristo alifahamu Zakayo ni mdhambi, yes, lakini bado alimfikia. Na anamfikia akimuonyesha nakaa na kula na wewe. Na unajua hiyo kwa Wayahudi ilikuwa ni heshima sana. Yaani ni heshima kupata mgeni. Na ndio maana unaona kwa mgeni alikuwa anachinjiwa chakula kizuri. Kwa Kristo alienda kumuonyesha kabisa ya kwamba kwa hadhi yangu na ulivyonisikia, wewe unafikiri utakuwa unajua ya kwamba mimi ni mtu wa hadhi gani.
Kiasi kwamba mtu kama yule tajiri, unajua Zakayo alikuwa tajiri sana. Anataka kupanda juu ya mti. Na maana tayari taarifa za Kristo zilisikika jinsi ambavyo alivyo mwenye haki na mtu mwenye nguvu. Lakini leo anaingia nyumbani kwake. Ile tayari ilishakuwa imemtengenezea Zakayo kujiona ya kwamba katika nyumba zote mtu huyu hawezi ingia kwangu. Na sasa ameingia. Huyo ni Kristo anashughulikia hali ya kufanyaje? Ya kujihukumu. Na unaona waliozungumza pale kwamba ni mdhambi sio Yesu. Ni wapambe sasa. Yes. Mafarisayo sasa. Ndio waliosema ya kwamba Zakayo ni mdhambi. So Kristo alikula naye pale. Na akamwambia wokovu leo hii umeingia kwenye nyumba hii. Ikiwa inamaanisha nini? Wokovu unahitajika mahali ambako pana shida. Sasa hapo kwenye hiyo story. Na Zakayo hakuambiwa hayo yote. Lakini yeye mwenyewe akasema, si ndo akasema kwamba nitawarudishia wale wote mara 3. Yesu hakumwambia. But upendo ukamconvict. Akajiliveal yeye mwenyewe. Na anapojiliveal yeye mwenyewe, Mungu ndio anatoa nini? Msaada. Anatoa msaada. The same thing alichokifanya kwa mwanamke Msamaria pale kisimani. Ukumuona Kristo akisema you are a prostitute. Hakusema. Umeelewa vizuri? Alimpa pendo, wakazungumza. Na wewe unajiuliza, ungekuwa mshauri wa Yesu. Kuna watu wakukaa naye, achana huyu mama. Sio huyu. Umeona atakaribia sifa yako kwanza. Atakaribia sifa yako. Hapa jina anajulikana. Lakini unajiuliza, yeye mwenyewe yule mwanamke mpaka amekuwa vile kahaba na anaujua ukahaba. Yaani tufike mahali tuelewe hivi, mtu anayefanya dhambi anajua anachokifanya ya kwamba si sahihi. Anajua. Kumwambia wewe kwamba tulifanya sio sahihi, hiyo sio habari mpya. Habari mpya ni kumweleza ya kwamba katika hii hali ulionayo still God anakupenda. Na iko njia ya wewe unaweza badilika kwa kitu kingine. So Kristo anafika pale wala amwambii nipe maji. Anaanzisha mawasiliano. Communication. Vile ambavyo Mungu alianzisha communication na Adam alikula tunda. Vile vile kwa Kain. Always Mungu anapotaka kushughulika na mtu mwenye hali ya kujihukumu au mdhambi, unaona anaanza na communication. Na mazungumzo yanakuwa ya kirafiki. Haiweki hadharani dhambi yake. Mungu anawaheshimu sana watu. So anamwambia nipe maji bwana. Anaanzisha pale, mazungumzo yanaendelea. Wewe bwana una hata tekeo, utanipaje mimi maji bwana? Ungejua naye kuambia mimi unipe maji, ungeniomba mimi. Nipe hayo maji nisije tena hapa. Anambia maji nao kupa mimi ni maji au ukinipa hayo usije tena hapa. Nipe. Aliposema tu nipe. Unajua pale alikuwa tayari kupokea uzima. Alikuwa tayari kupokea wokovu. So Kristo akataka kumwambia before ya kupokea wokovu we have to deal with something kitu kwanza. Okay, ana deal nacho vipi? Kabla sijakupa hii hazina nzito namna hii nzuri ya uzima wa milele, nenda kamuite mmeo, bring your husband. Mimi sina mme. Umesema vyema. Maana umekuwa na wanaume watano, hata huyo sasa hivi sio bwana, nimejua sasa wewe ni nabii. Sasa unaona yeye mwenyewe akajifunua. Mimi sina mme, mimi sina hivi. Umeelewa vizuri? So ndo akamweleza, na hapo sasa unaona akawa tayari ameshajua shida alionayo na Kristo akaitatua. Baada ya hapo alipewa maji ya uzima, na maji ya uzima akayapeleka Samaria. Samaria yote ikakusanyika pale. Mji mzima wote for 2 days. Unajua Yesu alikaa pale for 2 days. Lakini mlango wa kufikia pale alikuwa nao kahaba. Na nilipata vizuri. Na unajua hii story ya kwamba alikuwa kahaba ameiandika aliyekuwa ameandika ile kitabu. Yohana. Maana ndo waliorudi wamemkuta anaongea naye. Menipata vizuri. Na unajua the story behind ni kwamba Yesu alijua wewe atakayeandika hichi kitabu amemuona. Lakini usikii Kristo akimention ni kahaba. Aliyeandika ili kutuelewesha sisi. Tofauti na hapo, unajua tungemkuta pale Kristo sisi ambaye tumfahamu yule mwanamke, tusingejua kama anaongea na kahaba. Do you see? So hivyo ndivyo ambavyo Mungu anashughulika na watu wanaojihukumu. Na tukifanya hivyo ndio tunaweza sasa tukawa ni wahubiri wa habari njema. Maana habari njema sio kuwahubiri watu walivyo, ni kuwahubiri vile watakavyokuwa wakimpokea Kristo. Yes. Amen. I say Pastor Prophet, nashukuru sana. Thank you. Ilikuwa very interesting topic. Lakini mimi I'm very sure kwa sababu mimi pia ninayo mengi ya kusema. Najua Prophet ninayo mengi ya kusema. Pastor najua nao mengi ya kusema kwa sababu ni kitu kipana sana. Sana. Lakini nafikiri katika haya machache
kuna watu ambao Mungu amewagusa. Kuna watu I'm very sure watakuwa free. Lakini si tu free kwa sababu unajua Mungu anachotaka kutengeneza, anatengeneza kitu kinaitwa ripple effect, kwamba anachokufanyia yeye ukawafanyia na wengine. Yes. Kuna watu sasa hivi kwa kutumia tu hii wataelewa kabisa kwamba kumbe wanachokifanya katika ndoa zao sio sahihi. Kumhukumu mume, kumhukumu mke, kuna namna unatakiwa uihandle hiyo situation. Jifunze kwa Mungu ambaye ndio mwanzilishi. So nafikiri hiyo ni kitu kikubwa sana. Na nashukuru sana tena kwa ajili ya session ya 3. Yes. Still many more to come. Kabisa. Yes, na shukuru kwa ajili ya uwepo wenu. Amen. Tumejifunza mengi. Kabisa. I can't wait kuona next time Mungu atakuwa ameandaa nini kwa ajili ya hii. Amen. So that was it. Kwa nyinyi ambao mnatazama, hope you are blessed and see you next time. Amen. Amen.